Hakuna vile tutapunguza gharama ya maisha kwa maandamano ama kwa kuvaa masufuria. Tutapunguza gharama ya chakula kwa kushughulika na wakulima. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi wakulima. Leo katika baraza la mawaziri ambayo tumetoka saa hizi, tumekubaliana ya kwamba tutatoa ardhi ya serikali kuzalisha mbegu ya mahindi zaidi. Kwa sababu wakulima wetu wamejitokeza kulima na sisi kama serikali tutawashika mkono. Tumekubaliana pia ya kwamba tutatoa pesa bilioni 4 ya kuhakikisha kwamba bei ya chakula ya mkulima isirudi chini kuliko kiasi fulani, ndio to balance interest ya consumers na interest ya producers, ili tuhakikisha kwamba we manage the market infrastructure for the benefit of consumers and producers. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio mpango tuko naye, na tunataka tuwashirikishe na tunataka tufanye kazi hiyo kwa pamoja. Tena tuko na vijana wengi hapa, si ndio? Tumesema affordable housing, tunahitaji vijana watashirikiana na sisi. Tumesema mambo ya sokoni na county aggregation industrial park, tunahitaji vijana watafanya kazi pale. Lakini vile vile tumekubaliana na huyo Mboko Milemba ya kwamba kila ward katika taifa letu la Kenya, zikiwemo wards ya hapa Emuhaya, kila ward tutakuwa na ICT hub. Mahali vijana hawa tutalete kompyuta 300-400. Vijana hawa tuwafundishe teknolojia na tuwapangie ajira, ile kiwango inaitwa digital jobs. Nyinyi mnanielewa? Tumeongea na Wamarekani na wale wengine wote wa Jerumani, na wamekubali vijana wa Kenya wafanye kazi. Na hiyo kazi tutapanga na hawa viongozi, so that we have a market infrastructure that responds to the needs of the digital job market. Na sote tutafanya hiyo kazi. Nauliza nyinyi vijana wa hapa Ebunangwe, nyinyi mko tayari kwa digital jobs? Mutashindwa kufinya kompyuta? Eh? Mutashindwa?